Oye, bwana, we are back on air. Hii hapa ni E-News. Asante sana kwa ambayo tunakuwa pamoja kupitia E-News. Mimi naitwa Mr. Double J. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili upate burudani ya kutosha, mix kali kutoka kwa madije wakali, lakini pia vile vile stories za burudani kama hii hapa. Kwa mfano bwana, kuna issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu wasanii wetu kupitia mda mgumu kipindiki hapa, ikisemekana kwamba maisha yao kidogo sio poa. Nazungumzia pia na wasanii ambao walifanya poa sana, ambao pia walikuwa wanafanya muziki aina ya genge tone, of course miaka mitatu, miaka miwili iliyopita ilifanya vizuri aina hiyo ya muziki, lakini mpaka right now bwana haifanyi poa kutokana na mambo mawili matatu ambayo sometimes yanaingia, na vijana sasa hivi wamepotea kweli kweli. Sasa siku ya jana Chifokuzo, my brother, Plug TV alifanya interview na COCOS Juma, ambaye anakuwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanatengeneza kundi la Sailors Gang kama sijakosea. Na yule brother kidogo kwenye ile interview ikawa anazungumza maneno mengi sana, ikiwemo bwana maisha yamekuwa magumu, labels zinawasumbua, unaona, managements ambazo zinawafanyia kazi zinawasumbua, unaona. Kwa mwisho wa siku akaweza kujifunguka mambo mengi tu ambayo wanapitia kama wasanii, na mpaka sasa hivi kwa kweli imekuwa nadra sana kwa wasanii hao kuingia studio kuachia projects kwa sababu wanabanwa kwa namna moja au nyingine, lakini ishu kubwa ni kuwa na hali ngumu ya maisha. Sasa KRG the Don bwana amereact kuhusu hii au kuhusiana au kuhusu hii story, ni kana anasema kwamba yeye bwana kipindi ambacho wanafanya vizuri Sailors Gang, wale ba brothers aliwaambia vizuri sana bwana, mjipange vizuri, unaona, hakikisheni kwamba mnalinda brand yenu, mnafanya vitu ambavyo vinatakikana, mnaenda kwa speed ambayo inatakikana, ndio mwisho siku muangalie pia na future itakuwaaje, kwa sababu issue sio sasa hivi, unaangalia pia in the next 2 years utakuwa wapi. Lakini kutokana na namna ambavyo KRG anasema, basi hawa vijana hawakumsikiliza, hawakumuelewa, na ndio maana sasa hivi wanapitia maisha magumu. Sasa KRG ameandika hivi: who can remember my words to Sailors Gang? I had warned them about the future of their music career and everyone say niko na madharau dunia, inajua kufanya justice style yake tu. Never underestimate an experienced person cause you got it faster than them. Sasa hao vijana walifanya poa sana, mpaka nakumbuka ta KRG the Don ashai kufanya nao kazi, lakini alisema ni miongoni mwa watu ambao walimsumbua sana kwenye au katika kufanya kazi ambayo walifanya, lakini at the end of the day ndio hivyo maisha inakuwa hivyo. Lakini kutoka kwangu mimi, kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba nitakuja kurudia tena kwa lebo yoyote au kwenye management yoyote, wanapoingia kwenye deal na msanii ili kusaidiwa, waga wako fresh kabisa. Kunaga lebo ambayo inalazimisha msanii kuingia kwenye deal. Asa hapo mbele kitu ambacho waga kinakuja kutokea ni kukosana, naweza nikasema hivyo, kwa sababu unakuta kwamba lebo ina kitu ambacho inataka, ina maana kwamba ni biashara inaendelea. Kwa hiyo lebo itaangalia sana kwa upande wake wanapata hela ngapi, kwa sababu wana spend kwa msanii. Kwa hiyo msanii anapofail kujua ni namna gani atapata pesa kutoka kwenye management yake, inakuwa vigumu. Lakini swali langu bado liko pale pale, najiuliza wakati ambapo wewe kama msanii unaingia kwenye deal, unajua uta benefit vipi? Kama ni kitu ambacho unaona hakita kusaidia, basi fresh inabidi uvunge na uachane nayo, kwa sababu itakusumbua, utakuja kwenye mitandao ya kijamii utulilie, utuambie oh anakudhalilisha na nini. Lakini wakati ambapo nyinyi mna sign contract, sisi hatujui, tunajua kama wewe ushaingia kwenye deal, ushasign, ushaingia mekosana na nini, ndio vitu vinakuja vinalipuka baadaye, si ndio? Sasa acha tusubiri tuone itakuwaje kwaje. Niache maoni yako kwenye comment section, lakini subscribe ili kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati.